Unalo jibu kichwani kwamba wewe ni nani, lakini leo nataka nikuambie kiuhalisia wewe ni nani, tofauti na vile unavyofahamu wewe. Anaitwa Brian Deacon, mwigizaji kutoka nchini Uingereza aliyezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1959. Alipomaliza sekondari alifanya kazi kama msafisha madirisha ya vioo na kisha kuwa kama dereva wa gari dogo ya kusambaza nyama kabla ya kuingia katika fani ya uigizaji. Alipoingia katika tasnia ya movie aliigiza movie nyingi ambazo zilipata umaarufu, lakini hakujulikana kidunia mpaka mwaka 1979 alipoigiza filamu ya Yesu iliyoproduziwa na John Heyman ikiwa na kiongozi au director Peter Sykes na msaidizi wake John Krishi. Hapo ndipo kawa mwanzo wa umaarufu wake na gumzo dunia nzima. Movie hiyo aliigiza mwaka 1979 ijulikanayo kama filamu ya Yesu, The Jesus Film, ndio movie ambayo imeangaliwa na watu wengi zaidi duniani wapatao bilioni 6. Hii imemfanya bwana Brian Deacon kuwa mtu maarufu sana na sura yake kujulikana na watu wengi sana. Nyumba za watu wengi, especially wa Kristo, zina picha ya Brian Deacon kwenye kuta za nyumba akiwa kama ndiye Yesu. Katika kuigiza kwake alibeba uhalisia sana, namna alivyokuwa akiongea, namna alivyokuwa akienenda, unaweza kusema kuna nguvu iliyokuwa ikimuongoza. Kutokana na hilo, movie hiyo imekuwa na ushawishi na uzito, imebeba aina fulani ya ushawishi ambao uliwafanya watu wengi kuamini katika dini ya Kristo. Hii ilifanya watu wengi zaidi Afrika, Ulaya na hata Amerika wanapomkumbuka Yesu na kusali, kichwani inakuja picha ya Brian Deacon aliyeigiza filamu ya Yesu. Hata siku ya mwisho atakaporudi, huenda wengine wasimuamini kwa sababu hatakuwa na sura ya Brian Deacon. Brian Deacon ameeleza kwamba huwa anapata tabu sana akienda sokoni au sehemu za starehe, kwa maana watu wanamshangaa na wengine wanamnyenyekea. Wengi wanamuabudu pia. Uhusisha maisha yake halisi na Yesu halisi wa mbinguni. Amejitahidi mara kadhaa kueleza kwamba yeye si Yesu na kwamba aliigiza tu filamu, lakini watu wamekuwa wagumu kuamini na kila wanapomuona wanapata picha ya Yesu. Wengi hulia, wengi mfuata kila anakoelekea, hujaa na kuanza kutamani kumuona au kusikia akitamka lolote. Huyu hapa ni Brian Deacon. Unaweza kumuona hapa akiwa katika uigizaji, unaweza kumuona hapa akiwa katika sura yake ya kawaida, katika uhalisi wake, kabla haja edit mandevu, haja edit manini, ili kutokea sura ambayo inaonekana kama ni ya Yesu, sura ambayo watu wengi wanaamini ndiye Yesu. Na hata akitoka yeye katika sura yake ya kawaida, watu hawatomkubali, ila akivaa mandevu na namna fulani, ndipo watu wanaamini huyu ndiye Yesu. Kiuhalisia huyu si Yesu, ila ni mtu aliyeigiza filamu ya Yesu. Hilo inatakiwa watu wengi mfahamu, hasa wa Kristo. Mtazame kwa makini hapa, unaweza kumuona akiwa katika ndevu na akiwa katika hali ya kawaida kabla hajaedit mandevu ili atokee katika uigizaji. Mtizame, utagundua ndiye huyu Brian Deacon. Mtizame hapo, mwaka 2016 alitembelea nchi za Nigeria, Senegal na Zambia, ambapo ilikuwa shida. Watu walipomuona, wengine walianza kupeleka wagonjwa kwake, wengine waliangua vilio, yani ilikuwa ni vituko. Polisi ilibidi waje kumuondoa mtaani, maana kulivurugika haswa. Watu waliamini Yesu. Huyu hapo, unaweza kuona hapo watu walijaa. Hata alipoondolewa na polisi, bado watu walikuwa wanang'ang'ania, wengine hata wapige naye selfie na picha . Unaweza kuona hapo katika hiyo picha. Ndipo ilipomlazimu Brian Deacon kutoa au kuachia baadhi ya sehemu za filamu zake ambazo tunaita behind the scene, akiwa pamoja na director wake, ili watu waweze kuelewa kwamba alikuwa akiigiza. Hizi ni sehemu ya baadhi ambazo alikuwa akiigiza, na unaweza kuona hapa akiwa na director, akiwa anaelekezwa. Unaweza kuona akiwa amevaa mavazi yale, lakini madirector akiwa amevaa mavazi ya sasa hivi kabisa, yani modern, wakiwa wametokelezea, wakiwa wanamdirect na makameramani wakiwa wanashoot tukio zima. Alifanya hivyo kwa makusudi, ili kana kwamba watu waache imani yake ya kumhusisha yeye kwamba ndiye Yesu. Aliona maisha yale yanampa shida na pia yanamtukuza, kitu ambacho si cha maana. Anastahili kutukuzwa ni Mwenyezi Mungu pekee. Maajabu ni nini? Maajabu ni hapa akiwa anaigiza movie, lakini hapa akiwa katika uhalisia. Baada ya kumaliza kuigiza movie ni katika uhalisia, inaelezwa kwamba hata baadhi ya wenzake wanaoigiza naye na wanaomshuti na maproducer, huwa kuna wakati wanamuogopa na kuanza kufikiri ndiye Yesu halisi, kutokana kwamba anavibeba uhalisia katika namna ambayo ni ya kipekee. Kuna namna ya nguvu fulani ambayo wanaamini inatenda kazi ndani yake, katika
namna ambayo ina ushawishi sana. Hivyo hata wanaoigiza naye na wanaochukua kamera na kila kitu, kuna wakati wakimwona pia wanaogopa na wanamnyenyekea na kumwogopa. Wanaeleza wenyewe, anaeleza moja msaidizi wake anajulikana kama Heyman John. Anaeleza kwamba kuna wakati huo anamwogopa, kuna wakati huo anafikiria kama huyu ana nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yake katika swala zima la uigizaji wa filamu, kwa sababu anaigiza kitu ambacho kinaenda kuponya wengi. Lakini turudi katika walisia Brian Deacon, yeye kama yeye anaeleza kwamba hali hii inampa shida na anaomba watu waache kumwabudu, waache kunyenyekea na waache kumwogopa na waache kumfikiria yeye ndiye Yesu Kristo, na waache kumfikiria yeye kwamba anafanana na Yesu Kristo, na waamini kwamba kuna Yesu Kristo na atarudi siku ya mwisho, lakini hatakuwa na sura kama ya yeye Brian Deacon. Anaeleza Brian Deacon, na pia anaeleza kwamba maisha haya yanampa shida kwa maana kwamba anapata tabu sana kuendana na watu, anashindwa kusocialize, kuingiliana na watu, kwa maana kila mtu anayekutana naye yule mtu anakuwa muoga kwake, anakuwa anamfikiria kama yeye ndiye Yesu. Brian Deacon ni amepata shida katika hilo, imesababisha aachane na wanawake wawili tofauti tofauti, kwa hivyo ameoa mara mbili tofauti tofauti. Kwa kifupi, hayo ndo maisha ya Brian Deacon, mwigizaji wa filamu ya Yesu, The Jesus Film. Na kuomba usahau kusubscribe katika channel hii, kisha like video na kucomment hapa chini, twende pamoja na ubarikiwe.